إنما الأعمال بالنيات. السلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن ولا أما بعد. Ndugu zangu, wadogo zangu, wanangu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa ta'ala ambaye ametuafikisha leo kuweza kukutana katika eneo hili la shule ya sekondari ya Islamia katika Mahdi Islamia Nyakato. Alhamdulillah, ndugu zangu, kukusanyika hapa, matangazo, vyuo viko vinne takriban ambavyo ndivyo waandaaji wa hili jambo, lakini ukiangalia koram iliyokuwepo hapa sio ndogo, kubwa alhamdulillah, tofauti na maeneo mengine ambayo mkialikwa mnafika mnakuta wachache, lakini ukiangalia ukumbi jinsi ulivyo alhamdulillah, watu wapo wengi. Lakini tunafarijika kwa kitu kimoja, wallahu yahtassu birahmatihi man yasha, Allah kwa rehema zake anawachagua anawataka. Amenichagua mimi, kakuchagua wewe, umekuja, umeweza kuhudhuria hapa. Kwa nini Allah katuleta hapa? Kwa mapenzi yake. Kwa sababu hapa kuna fadhila, kuna khairi. Watu wanavyokumbushana mambo ya dini, qala Allahu qala rasulu, katika mambo ya dini bila shaka Allah anapenda na anaridhia, na Allah huwasamehe waja wake. Na moja katika jambo ambalo ukitaka kuona umuhimu wa jambo hili la leo, mara nyingi katika mazungumzo yangu ninavyoalikwa katika baadhi ya maeneo, huwa ninawakumbusha jambo hili adhimu la watu kukusanyana katika jambo la dini. Sote kwa pamoja, mmemsikia al-akh, mmemsikia shekhe wangu hapa, umemsikia kiongozi wangu wakisoma Qur'ani na baadhi ya aya wakitukumbusha hali itakayokuwa siku ya kiyama. Ni hali ngumu sana, ni hali ambayo la yaslim illa man salamahu Allah, hakuna atakayeweza kusalimika siku hiyo isipokuwa yule ambaye Allah atakayemsalimisha. Siku ngumu sana. Wala yathbutu illa man thabbatahu Allah, ni siku ambayo Allah mwenyewe kaizungumza ndani ya Qur'ani. Kila Muislam akisoma Qur'ani akapitia zile aya ambazo zinazungumzia hali ambayo Allah kaielezea kiyama kitakuwaje, na ukimsoma mtume Muhammad katika sunna zake al-mutahhara jinsi gani anavyozungumzia hali za siku ya kiyama, bila shaka moyo wa Muislam utaingiwa hofu ya hali itakuwa siku hiyo. Ebu tazama aya moja, Allah anasema yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradul muntashir, yani wanatoka kwenye matumbo ya kaburi kama vile nzige, hawajui kituo chao kiko wapi, hawajui waelekee wapi, ndio wametoka kwenye matumbo ya kaburi. Qalu man ba'athana min marqadina hadha, wanapiga kelele, nani katutoa tena katika usingizi huu, maana kulala ndani ya matumbo ya kaburi, japokuwa kuna maisha ya barzakh, maisha ya uhakika ya ndani ya matumbo ya kaburi. Kwa mtikisiko wa kiyama, mtu atatamani arudi akae ndani ya kaburi kushinda kuwa wapi? Juu ya mgongo wa ardhi. Hawajui wanatoka wapi, wanaelekea wapi. Kila mmoja ya Rabbi nafsi nafsi nafsi. Na hizi aya nyinyi yote mnazifahamu. Lakini kuna aina ya watu. Hawa watu ni miongoni mwa watu ambao Allah atawapa rehema zake. روى الإمام مالك في موطأ من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن الرسول عليه الصلاة والسلام فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى حديث ابن عباس إما بكليوانا إمام مالك كتابه موطأ ده كتابه موانزو كبسة كتونغوا
kabla sahih Bukhari, Muslim na zinginezo. Kitabu cha Muwatta cha Imam Malik. Hadithi Ibn Abbas, mtume anasema na yeye mtume kapokea kutoka kwa Mola wake katika hadithi al-Qudsi. Allah tabaraka wa taala atanadi siku ya kiyama kwa kusema aina almutajalisina fiya al-yawm udhilluhum yawma la dhilla illa dhillu. Wako watu aina almutajalisina fiya, wako wapi wale ambao walioketi kwa ajili yangu leo niwafunike na kivuli siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Ebu ona hali ya kiyama. Lakini kuna watu watapata rehma ya Allah kwa sababu wametenga muda wao. Walikuwa na mambo mengi ya kuwashughulisha. Lakini wasema yote stop, tunakwenda sisi katika jambo la dini kwa kutafuta radhi za Allah. Kwa uwepo wako wewe na mimi hapa leo, tunamuomba Allah atustiri, atuhurumie, kama alivyotukusanya hapa atoe katika kivuli chake siku ya kiyama. Ili jambo ni zito la vijana wa Kiislamu kukutanana, kukutana hapa kuongea mambo ya dini, kuonyesha mapenzi na athari yao katika jambo la dini, kuwa na hima katika jambo la dini, ni jambo ambalo lataka sisi Waislamu tulipe sana kipaumbele, na hasa hasa kipindi hichi cha zama hizi ambazo tunazoishi hivi sasa, kwa sababu fitna nyingi za vijana zimekuwa nyingi sana. Yani sasa hivi ulimwengu huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutabiri, sayati alaikum sanawatun khadaatun, zitakuja zama za udanganyifu sana. Hizi ndio zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazitabiri, ambazo zama hizi ni zama ambazo umri wa mtu unaondoka bila yeye kutarajia. Kila siku ikiingia, leo tuna Jumamosi, tahamaki Jumamosi ijayo hapo, tuna Ijumaa ijayo hapo, yani mwezi umemalizika, mwaka, siku zinakimbia, kwa sababu katika alama za kiyama ni umri na nyakati kusogea kwa karibu. Kwa wanapokutana vijana wa Kiislamu wakazungumza mambo ya dini yao, wakatambuana, wakaelimishana, ni jambo ambalo litakiwa kupewa kipaumbele, kwa sababu maadui wa Uislamu hawalali. Maadui wa Uislamu wanapanga mipango usiku na mchana kuvuruga kizazi cha Kiislamu. Nikipiga mifano miwili kisha niingie kwenye hadithi ambayo nilikuwa nimeikusudia. Niliitwa kwenda kwenye mahafali ya wanafunzi wilaya moja katika wilaya za Mwanza. Nilifika pale, tuko job na wenzangu wengi tu. Wale mabinti ni skuli ya serikali. Wale mabinti ambao walikuwa wanamaliza form 4, na kuna wengine wamesoma masomo ya dini, wako form 3, form 2, walikuwa wameungana kupitia kitengo cha dini wakafanya mahafali yao. Mwaka uliofuata wanafunzi wanne katika wale hawakuwepo kwenye mahafali. Washapigwa mimba huko, washitolewa kwenye masomo, ni upande wa vijijini. Lakini ni mbinu maksudi za kupunguza vijana wa Kiislamu kufikia kwenye malengo. Uislamu
unataka madaktari, unataka walimu, unataka mainjinia, mapilot. Nyie mko chuo cha uhasibu na vyuo vingine, wanaoanza ni wengi, lakini wanaofika katikati na wanaomaliza ni wachache. Tuna mambo mengi ambayo tumekwamishwa mpaka kufikia kwenye malengo. Kuna baadhi ya vyuo vina kampeni maalum vijana wasiokuwa wa Kiislamu wanafanyiwa mkakati maalum kuwapata madada wa Kiislamu, kwa sababu wanajua dada wa Kiislamu akielimika yeye ndio jamii imeelimika. Mwanamke ndio mwenye kulea umma. Mwanamke, narudia, ndiye mwenye kulea nini? Umma. Wanazuoni wote unaoona hao, Imamu Shafi'i kalelewa na mama yake, Imam Bukhari kalelewa na mama yake, Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani mama yake, kina Imamu Ahmad mama zao, Ibn Hazmi mama yake, karibu wanazuoni wote wakubwa unaowasikia wewe wameelewa na mama zao, kwa sababu mama akielimika ndio anaweza kulea jamii. Sasa mbinu kama hizo leo haya mnoyafanya, mtakiwa kwa uchache kabisa kwa mwaka yafanyike hata mara nne. Lakini ndio hivyo, watu wanasukumana, hakuna la kufanya. Lakini sisi viongozi tunatamani sana nyinyi vijana muweze kufuata manhaji ile ile ambayo manhaji hii ndio ile manhaji ambayo aliyopita nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nataka niwape mifano miwili mitatu mifano hii ya wale vijana walioishi zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambao tarehe yao leo inasomwa, na nikiangalia naona ndio ambao walokuwa mbele yangu. Nikianza na sahaba mmoja anaitwa Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, kijana mdogo huyu, lam yablugh al-hinth, hajafikia tabaligh, alikuwa bado mdogo wakati huo. Anasema kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ataituhu biwudhu'ihi wa hajatihi. Vijana wakati ule wa Mtume walikuwa wanashindana katika mambo ya kheri, wanajilazimisha kusoma, kuwa karibu na mwalimu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika vijana alikuwa anaitwa Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, anasema mimi nilikuwa naenda kulala katika mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume hajui kama yule kijana yuko pale nje. Wakati mwingine yeye na Ibn Abbas walikuwa wanakesha wakati mwingine kuiga Mtume anafanya nini, anafanyaje ibada, kuna jambo gani katika dini. Huyu bado mdogo sana, Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami, huyu kazi yake akawa anachukua maji, chombo cha maji kama kata, bakuli, analichukua lile, kisha anakaa na maji. Mtume akifungua mlango tu anampelekea, ya Rasulullah, maji ya kuendea haja haya na ya kutawadhia haya, ya Rasulullah. Jambo hili likawa linadumu, lakini huyu ana kitu anatafuta. Anatafuta mapenzi ya Allah, mapenzi ya Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Katika jambo la dini, jambo hili likawa linadumu. Mara Ibn Abbas akitokea anafanya yeye, mara yeye anajilazimisha anafanya yeye, wanashindana katika mambo ya khairi. Huyo Rabia Ibn Ka'b al-Aslami, Mtume sallam akamwambia siku moja, ya Rabia, salli, kafanya kazi sana. Akaambia, ewe Rabia, niombe chochote unachokitaka. Kijana mdogo, pengine alikuwa hajafikisha hata miaka 14 au 13, kijana bado mdogo ndo anachipukia, anaelekea kwenye baligh. Mtume anamwambia, niombe chochote nitakupa. Najua nyinyi sio, ila ukiwapa nafasi vijana wengine kwa nafasi kama hiyo, mfano waziri mkuu au Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, atembelee katika vyuo, afu amwite kijana mmoja asema nakupa zawadi, niombe unachotaka ni nini. Leo wanaweza wakaenda kuomba magemu haya, PS, simu, nataka bwana simu, pengine nataka simu, kumwambia bwana mimi nataka iPhone yenye macho, nataka kadha, ndio maisha ni. Au jambo lote la kiulimwengu anaweza kaliomba. Yule kijana alimwambia Mtume, amhilni ya Rasulullah. Kapigwa butwa kwa sababu anajua atakachokisema chochote atakipata. Yaani Mtume angemuombea dua, awe ni mfalme angekuwa mfalme, awe rais angekuwa rais, awe mwenye mali, amiliki mashamba, majumba, kadha. Dua ya Mtume sallam. Na Mtume mpaka anamuelekeza Rabia Ibn Ka'b al-Aslami kwamba niombe, tayari Allah tabaraka wa ta'ala amemuongoza Mtume amwambie Rabia, Allah angempa. Mashallah, Allah angempa. Lakini akaambia, niache kidogo ya Rasulullah, mtafakari kidogo, nisije nikafanya maamuzi ya kuomba ambacho hakistahiki. Kisha akamfuata Mtume akamwambia, as'aluka murafataka fil janna, ewe Mtume wa Allah, mimi ninachokuomba wewe kitu kimoja tu, as'aluka murafataka fil janna, nakuomba ewe Mtume wa Allah, mimi uniombe kwa Allah niwe na wewe peponi. Angalia akili, sio tu niombe kwa Allah aniingize peponi, hapana, murafataka fil janna, niwe na wewe. Ina maana kama Firdausi wako wote, bado walivyoisifu pepo wanazuoni, thamani ya pepo walisema hivi, yani yatosha kabisa unapozungumzia raha za peponi ni uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anamwambia, mimi ninachokuomba ya Rasulullah, murafataka fil janna, hakutaka kuigeukia dunia. Mtume akamtazama, watu wanafanya biashara, wanasafiri kutoka Madina, kutoka Maka, wanaelekea Sham kibiashara, misafara biashara, kadha wa kadha wa kadha. Lakini Mtume akiangalia umri wake na alichokiomba ni vitu viwili tofauti. Yani umri wake ameomba kitu kikubwa, pengine angeomba mtu mzima akamwambia salni, akamwambia mtu mzima labda angeomba majumba, angeomba mashamba, mifugo,
kama mwanamke angeomba mume, kama mwanaume angeomba wake wanne. Yani dunia, yani angeomba anachotaka. Akiambia as'aluka murafataka fil janna. Mtume akamwambia ya Rabia, kuna mtu yoyote aliyekuuma sikio angalau akakwambia omba hichi? Akaambia hapana ya Rasulullah. Imekuwaje mpaka wewe kaomba hili? Akaambia ya Rasulullah, nimeitazama hii dunia jinsi ilivyo, nikaangalia nikaona majumba yataondoka, majumba yataondoka. Unaona leo ukitembea Nyerodi pale, Nyerodi pita juu pale mtaa Nyerodi, kwenye tarodi posta rodi ile, unaona hii nyumba imejengwa mwaka 1921 1900 kadha. Walojenga wote washakufa, walojenga wote washakufa. Ina maana ima utatangulia wewe au vitangulia vyenyewe ulivyokuwa umeviomba. Anaambia nikatazama vyote hivi ya Rasulullah, nikaona dunia naliwacha. Hata kama unachukua na kitu gani cha ulimwengu mtakiacha, lakini nikiwa na wewe peponi mtaishi na wewe milele na milele. Mtume akamwangalia akaona ampe nafasi ya pili. Hii ya kwanza alhamdulillah atamuombea kwa Allah, lakini nafasi ya pili akamwambia awa ghairu dhalik, hili tayari una jingine, tumpe nafasi ya pili. Ya kwanza ataombewa apate katika ulimwengu ya kuwa karibu na mtume, kisha peponi awe pamoja na mtume. Ya pili kuna lolote? Yule Rabia pale pale akageuka kumwambia mtume, huwa dhaka ya Rasulullah, sihitaji kitu kingine, ni hicho tu. Mtume akamwambia a'inni ala nafsika bikafati sujud, nisaidie kwa maombi ambayo wewe ulikuwa unayaomba kwa nafsi yako mwenyewe, kukithirisha kufanya ibada sijida sana, kuswali sana, ili ubaki katika istikama ya kumridhisha Mola wako. Swali langu ndugu zangu, huyu mtoto Rabia ibn Kab al-Aslami anatufundisha nini katika maisha yetu? Ni kwamba ulimwengu tunaokimbilia, starehe za ulimwengu tunazokimbilia, vitu vyote ambavyo tulivyokuwa navyo ni vya muda mfupi mno. Unaweza ukamuasi Allah kwa dakika moja ya matamanio ya nafsi zetu, lakini ukaja ukajuta katika maisha yako yote, ukajuta maisha yako yote. Angalia wale ambao waliokula raha, wakala bata kweli kweli, leo wako wapi? Kuna starehe gani ambayo iliyokuwa ngeni katika ulimwengu? Kitu gani cha kutughurisha? Allah anasema afaraita in mata'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghana anhum ma kanu yumatta'un. Hivi hawa, lau kama Allah angeliwaneemesha akawastarehesha miaka, kila siku unakula bata wewe, kila siku uko na ulimwengu unakula raha, lakini siku ile akaja malakul mauti kuja kukutoa roho yako. Hivi majumba, mashamba, starehe ulizokuwa unazifanya zitakusaidia kwenye lahadhati ile? Zitakusaidia pale ambapo utakapokuwa umekabiliana na malakul mauti? Hutoona thamani ya starehe yote ambayo ulikuwa umeifanya? Lakini
Starehe iliyokuwa nzuri ni mtu kuwa karibu na Mola wake. Starehe nzuri, hizi elimu tunazosoma zitusaidie kuwa karibu na Allah. Sio zitufanye kutuingiza viburi katika nafsi zetu. Mnaona elimu nyingi, kama elimu haitokuwa na msaada wa kumsaidia mtu kuwa karibu na Mola wake, elimu ile haina manufaa yote. Kwa sababu mtu atamiliki, sina maana kwamba tusisome, sina maana tusiwe na shahada, tutakiwa tusome sana, kwa sababu Uislamu unahitajia vijana wa Kiislamu wasome. Lakini ikiwa elimu ile, hata kama wewe ni profesa una PhD, haina athari moyo wako na sila baina yako na Mola wako, hii haina kitu. Itaishia tu ulimwenguni, lakini kwenye kaburi kuna maisha mengine tofauti. Ndugu yangu, dada yangu, kwa kumalizia, maana visa viko vingi, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho kinachovuruga kama ghazwatul fikr tulokuwa nayo hivi sasa. Vita vya kiakili ni vibaya kushinda vya mtutu. Labda nirudie tena. Vita vya mapanga, bunduki, mabomu ni vita vipesi mno, kwa sababu vinamwacha mtu na akili yake iliyokuwa sawa sawa. Vita vibaya ni vita hivi ambavyo leo tunavyopigwa na maadui wa Uislamu, vita vya akili. Wao hujaona wanamuziki wote wakubwa wakubwa wa bongo flava wa Uislamu? Ndivyo sivyo? Nauliza, ndivyo sivyo? Wanaimba sana? Amna, upumbavu tumtupu. Wanapromotiwa tu ili wazidi kupoteza umma. Hata nyimbo zenyewe japokuwa haramu, lakini hazina kichwa wala mguu. Lakini nataka kusema hawa watoto wa Kiislamu hawa ndio mahodari katika bongo flava, kwenye ngumi, kwenye nini, mambo ya kiulimwengu haya ndio tumepewa kipaumbele, wakati sisi tukiwa mambo ya akhera ndio yawe ya kwetu. Ya ulimwengu tu tuna akili ya kuchuja. Allah alivyowasifu makafiri ndani ya Qur'ani akasema, ya alamuna dhahira min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Mambo ya ulimwengu wao wanayajua, lakini ya akhera wamegafilika nayo. Sisi leo ya dunia ndio tupo kipaumbele, tuko mstari wa mbele ambao ni hatari kwetu. Vyuoni humu kuna siku wanakuja wanamuziki kila mkoa, wakati mwingine anafanyikia hapa CCM Kirumba, inaitwa ni fiesta. Watoto wa Kiislamu wa vyuo wa majumbani wanalindima huko mpaka asubuhi. Ebu niambie, Allah anakutoa roho katika hali ile, uto kwenye hali ya namna gani? Ebu niambie, unaondoka na mtu unaingia naye gesti, malakul mauti ndio hapo we umeandikiwa, wakati wako wa kutolewa roho ndio wakati huo. Hivi itakuwa wakati gani? Unatolewa roho uko faragha, pengine una janaba, na Mtume anasema yub'athul mar'u ma mata alayhi, anafufuliwa mtu katika jambo alokuwa amefia. Ebu niambie, Allah aje atufedheheshe na atustiri katika hali ya namna gani?
inatisha. Lazima heshima ya mtu iwe ya kwanza kushinda hata elimu yenyewe. Yani heshima inapambwa na elimu. Kama mtu hana heshima, elimu inamsaidia nini? Haimsaidii kitu. Hilo la kwanza. La pili, nataka niwapeni kisa. Hichi kisa, ndugu zangu, yani yoyote miongoni mwenu, nikianza nafsi yangu mwenyewe, pili ndugu zangu katika imani, ukiishi nacho hichi, pengine ni sababu ya kuwa mbali na ghadhabu na laana ya Allah. Imam min aimati salaf Ibrahim ibn Adham rahmatullah alayhi, umona chuoni mkubwa, kana zahid cha Mungu sana. Siku moja ameijiwa na kijana barubaru, kijana, lakini kijana anamwambia imam, ya imam, uridu an atuba walakin la astatih, lianahu kana musrif ala maasiya, mibana, nataka kutubia kwa Allah kwa makosa ambayo nilikuwa nimeyafanya, lakini siwezi, yani maasi niliyoyafanya mazito ya kila namna, lakini siwezi kumwa, yani natafuta nitubu kwa Allah, nashindwa. Wajua nafsi kizoea sana maasi, kutubu wake kwa tabu sana. Ya nafsi imeshakita, imezoea maasi sana, kutubu inakuwa kazi ngumu. Sikazoea, kaizoesha. Hujamwona mtu wa sigara? Yani mtu kabana hata ile kazoea sigara, sigara haramu, yani sigara ni haramu kabisa. Iwe sigara kubwa, sigara ndogo, sigara ya kati. Zote haramu. Sasa wewe mwangae mlevi wa sigara mwezi wa Ramadhani anapata tabu. Ile Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabla tayatende, kabla ya dua, anajisachi kutafuta mfuko, kutafuta kibiriti kiko wapi? Kibiriti kiko wapi? Sasa amezoea hali ile, kutoka kwenye hali ile nataka taufiki ya Allah. Sasa ukijana anamwambia, mimi nataka nitubie lakini siwezi. Yule imam akamwambia, hili jambo ni jema mno. Mashallah. Hili jambo ni jema mno. Unaotaka kutubia kwa Allah. Lakini akamwambia, ukijidhibiti mambo matano, hutomwasi Allah kabisa. Yani wewe kijana, kama utaweza kuvumilia haya mambo matano yakao katika ubongo wako, hutoweza kumuasi Allah kabisa. Yule kijana anataka kutubia, anaambiwa mambo matano tu, ukijidhibiti haya, kwa Allah unarejea. Akaambia, famal amru alawwal, lipi jambo la mwanzo? Lipi hilo? Akaambia, idha aratta an ta'si Allah fala ta'si Allah bi ni'mati. Wewe bwana ukitaka kumuasi Allah, bwana usimuasi Allah lakini kwa ile neema ambayo Allah aliyokuwa amekuruzuku wewe. Sasa wewe Muislamu kijana, chukua nasaha hizi. Pindi ambapo unapotaka, imekuijia wasiwasi wa sheitani, unataka kumuasi Mola wako, ebu kwanza tulia kidogo. Unataka kumuasi Allah kwa ile neema aliyokuwa amekupa? Mfano,
Nazungumza tunazungumza na wanachuo, si ndivyo? Wanachuo, ukitaka kujua changamoto walizokuwa nazo, waulize wa mashehe. Mi pale msikiti ninaijiwa kwa siku na wazazi wasiopungua 10-15. Sikwambia unanipigia simu. Wamekwama ada, madaftari, wengine alhamdulillah nguo na kadhalika. Wanapitia wazazi wakati mgumu sana, wanakopa. Wengine wazazi wanapeka hati benki wapate pesa ya ada kwa ajili ya binti zao au vijana wao wakasome. Sasa wakati wewe uko chuo, ebu kumbuka wako wangapi wanatamani fursa ya kusoma kama wewe, lakini Allah amewanyima fursa ile, kuwapa mitihani wao. Allah kaamua kufanyia wepesi wewe kupitia kwa mzazi wako, ndugu yako, jamaa yako na kadhalika. Allah akajalia ada imepatikana, wewe uko katika masomo ya chuo. Sasa kumbuka neema kama hiyo. Unapotaka kumuasi Allah, usimuasi Allah kwa neema alokuruzuku. Yule kijana akasema, la, jambo gumu sana. Allah kwanza amenipa neema ya macho. Anakumbuka kuna wenzake wengi Allah amewafanya vipofu. Neema ya masikio. Neema ya miguu na mikono. Neema ya pumzi ambayo anaovuta yeye. Sasa anawaza itakuwaje wakati mimi nataka kumuasi Allah, wakati huo navuta pumzi aloniruzuku Mola wangu. Mikono ambayo Mola wangu kanipa mimi, kawanyima watu wengine miguu ya kuendea kwenye maasi yale. Asema la, kila kitafakari, asema kumuasi Allah kwa ile neema ambayo Allah alokuwa amenipa, mimi nashindwa. Kwa sababu Allah anaweza akakuvua kwa neema ile akampa mtu mwingine. Na bahati mbaya, maasi yanaondosha neema ambayo mtu karuzukiwa nayo. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana akasema hilo gumu. Akaambia kama uwezi hili, nakupa la pili. Ehe, la pili lipi? Usimuasi Allah huko anakuangalia. Yule kijana akasema bana, Allah anamuona mdudu chungu, sisimizi, mweusi, katika usiku wa kiza, ndani ya pango. Hakuna kinachofichika kwa Allah. Mimi nitakwenda wapi ni muasi Mola wangu asinione? Yule imamu anamwambia, hivi wewe kwa akili yako huoni kwamba unamuasi Allah kwa neema aliyokuwa amekupa? Tena anakuona. Wewe unaweza kujificha kwa wanadamu wenzio. Maana kuna watu bana wako mjini kule, afu bana wanapanga mishemishe labda na watoto wa kike au kadha wanawake, aba tutatoka hapa bana tunakwenda Misungwi. Ya naona amekimbia mno, au naenda Magu, anaona naenda guest, anajificha. Kumbe pembeni mwake kuna malaika wawili, Rakibu na Atidi, wanamwandikia madhambi. Huko wanamshangaa. Yaani wewe unastarehe dakika 5 hizi wakati kuna maisha ya kaburini. Kuna watu makaburini leo wamekaa wana miaka zaidi ya 5000 wapo pale. Na kila siku wema wanapata neema, wabovu moto asubuhi na jioni ndani ya makaburi. Anari uraduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Kijana akasema siwezi. Haya, jambo la tatu lipi? Akaambia jambo la tatu mbona jepesi tu? Ile unaweza. Unapotaka kumuasi Allah, ebu kimbia toka kwenye ufalme wa Allah, nenda kwenye ufalme mwingine. Ukipiga misele yako huko, maasi yako huko, ukimaliza rejea kwenye ufalme wa Allah. Akasema hii ndio vipi tena? Walillahi mulku samawati wal ardhi. Ufalme wa mbinguni na ardhi ni wa Allah. Nitakwenda kujificha wapi? Nitaenda kwenye ufalme upi? Akaambia umeshindwa matatu haya. La nne unaweza. Lipi? Akaambia la nne, idha jaaka malakul maut faqul lahu lahza hatta atub thumma qbidhi ruhi. Akija malakul maut mwambie subiri kidogo.
kwanza nitubie. Nikishatubia nitoe roho yangu. Akaambia malaika gani? Hawa waumbwa na Allah. Malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amaru. Siwezi kumwambia malakul mauti maneno kama haya. Kwa nini? Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun. Ikija ajali yao, Allah kiandika siku fulani, tarehe fulani, sababu fulani, haibadilishwi ni pale pale. Akaambia manne yamekushinda. Basi la tano. La tano sasa inabidi mtu apige ni zile vyuma. Apige sana vyuma. Kwa nini? Nataka ubonsa. Akaambia wakikuchukua wale malaika wa moto wa jahannam, si ukutubia wewe. Wakuijia malaika wale wa moto. Idha akhathuka zabaniyat ila nar. Wakuchukua wale malaika wale wa motoni wale, kutupa motoni. Fastawqifhum. Waambie bwachani bana. Vimba kidogo. Akaambia wale malaika wale walotajwa na Allah, sifa zao ghiladun shidadun, wakali wenye nguvu, la ya'suna Allah ma amarahum, hawa muasi Allah kwa yale ambayo Mola wao kwa nini amewaamrisha. Wayafaluna ma yumarun. Yule kijana pumzi inateremka, anaambia inni tubtu ila Allah, mimi natubia kwa Allah. Kwa wewe ili uvuke kizingiti cha matatizo haya, matamanio ya nafsi yako yakikujia, jiulize tu, pepo ambayo Allah alokuwa ameiumba, pepo ambayo itakayokuwa ya milele na milele, pepo hii ina thamani au haya maasi ya dakika 10 15 katika dhulma kadha wa kadha, ipi yenye thamani? Kisha baada yake mwelekee Mola wako. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa Rasulih. Fina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ahsante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.